Kiongozi wa Azimio la Umoja siku ya leo ameweza kupata moto mkali kutoka kwa wanamitandao hasa Gen Z, na hii ni baada yake kuandaa press na kuwataka Gen Z kutupilia mbali maandamano sasa na kuongea na serikali ili kupata suluhisho mwafaka kwa maswala ambayo wamekuwa wakiandamana kuhusu ama yashughulikiwe. Na hivyo unapata kwamba baada yake kutoa press conference, vijana wenye ghadhabu mitandaoni waliweza kujitokeza na kumwambia kwa sasa hivi hawamhitaji kamwe, na hivyo hiyo ndio sababu kuu hata hawamtaji kama kiongozi ambaye wangependa achukue usukani wa taifa iwapo Rais William Ruto ataondolewa katika kiti hicho cha urais. Na wakamwambia kwamba kuna sababu ambayo wanamtaka Omtata ama Matiang'i kuwa kiongozi wao na wala si Raila, na wakamwambia ni muda mwafaka akaweze kunyamaza na kuangalia shughuli zake zingine ambazo ni za muhimu, ikiwemo ni pamoja kutafuta nafasi katika uongozi wa AU. Na wengi wamehisi kwamba vijana hao wameweza kugadhabishwa na kauli hiyo ya Raila Odinga pale ambako alikuwa anawarai kwamba wakubali mazungumzo baina yao na William Ruto. Na ni swala ambalo kwa sasa hivi kwa kweli linazungumziwa sana mitandaoni, na sisi kama Vic Dimples tukaona bora ni tukujuze ili ukaweze kutoa maoni yako. Je, unachukuliaje hili? Vijana wa Gen Z wanafaa kumsikiza Raila Odinga ama kauli yao ya kuendelea na maandamano ibakie pale pale? Ebu drop maoni yako na kumbuka kusubscribe ili kupokea taarifa zetu, au sio?